Hello? Ikangethe? Si umeona hiyo manifesto ya Wajakoya? Ya mambo ya kuuza nyama ya dogi. Si unajua mimi niko Nairobi huko ushago. Sasa huko Nairobi mimi siwezi pata hizi madogi, lakini unajua huko ushago utapata. So nitakurushia 20,000. Wewe utafutage madogi kwa jatagishi ya shishi ya Wakamau. Magui mashio make. Mashio nao gole magana meri meri. Ya. Ya nitakurushia ununuage maubwa. Dua in case Wajakoya akichukua. Unajua hizi vitu zitaenda juu, uba zitaenda juu sana. Zitakuwa zinunua bei ya juu sana. So sisi tujipage mapema. Ya, mimi nataka nifanye utafiti. Nataka nifanye utafiti. Nione ni wapi tunaweza pata begu mzuri ya bagi. Ya, nafanye utafiti. Ya, I have my friend from Jamaica. Abu nitamuuliza ile begu mzuri ya bangi. Inaweza mea highland areas kwenye kuna mvua mingi. Ni wapi? Na place kwenye kuna baridi. Ni wapi? Ya. Oh, exactly. Ya, alafu utafiti ingine. Ya, unaona, kuna barabara inajengwa hii ya nini? Hii ya huko Mau. Hii sijui inaitwa aje. Si unaona wachina wako hapo? Si wewe uulize, ile nyoka mzuri inatoa sumu mzuri ni gani? Na nyoka yenye ikiuzwa nyama inakuaga na kilo mzuri ama ni nyoka gani inakuaga na nini? Nyoka mzuri ni nyoka gani inakuaga na nyama soft? Ama wanapenda nyama ya nyoka gani? Wewe enda hapo uulize. Ya ndio mimi nifanye utafiti tena ni wapi tunaweza tafuta haina. Ya. Jua kuuza nini? Ni jua kuuza hizi nini zake? Testicles. Ya. Wewe fanya utafiti na mimi nifanye utafiti please. Hizo mobile nitaununua. Takutumia 20,000 leo. Alafu next week takutumia 30,000. Make sure umenunua mobile za nini za 50,000 kwa sababu unajua tuko na 1 month only. In less than 1 month do or president achaguliwe na naona Wajakoya kama anaweza chukua ya do tuwe na stock mzuri ya kutosha ya madogi hapa tutaomoka tutakuwa millionaires very soon. Yeah. Wewe fanya hivyo na mimi nifanye hivyo saidi yangu tuone vile itakuwa sio. Okay, thank you so much Kangethe. Na uchagamuke bwana wewe nakupendea kuchagamuka uchagamuke kabisa sawa. Okay, sawa.